Haya, watu waliokuwa wakifanya mauaji nchini Saudi walikuwa wakifanya, sisi wengine tunaonekana ni kama ambaye tumeenda kusugua masufuria ya Waarabu bure, hatulipwi mshahara kwa sababu unatoka kwenu empty hands na unarudi kwenu ukiwa empty hands. Sasa nikakaa chini nikaanza kujiuliza, unasikia mtu sijui ametoka Dubai, sijui mtu ametoka wapi, amefika nyumbani ana milioni 5, contract ya miaka 2. Nikaanza kujiuliza, kweli huu mshahara wa 1000 ambao ni 35,000 ambazo usiposponsiwa kila kitu haitoshi. Huwezi ukajilipia nyumba, huwezi ukajinunulia mavazi, huwezi ukajinunulia chakula. Kweli? Hapana, hapa lazima kutakuwa kuna kitu kinachoendelea. Hapa ni lazima kutakuwa kuna kitu kinachoendelea, na mimi dhana zangu huaga haziniambii uongo. Sasa ndio ikaja ikagundulika, mpaka wanaume walikuwa wakiuliza, yani nyinyi tu ndio mnaouliwa? Tena nyinyi tu wa Kenya peke yenu? Tena wanawake peke yenu? Shida yenu inakuwa ni gani? Ndio tukaanza kufuatilia ile kuongea mpaka watu wakaanza kuelewa. Watu wa TV za online kazi yao ilikuwa ni kutangaza mabaya ya Waarabu, sijui Mwarabu amenyonga, sijui mfanyajikazi ameuliwa. Sasa hivi hawa wanaouliwa walienda wapi? Ama hawa wanaoua watu Saudi Arabia walienda wapi? Ama ndio hawa sasa wamehamia Kenya? Bado tunajiuliza hayo maswali. Sasa tukirudi katika swala la usalama na viwanja vyetu vya ndege, nimesema sio vibaya mtu lakini msaidie kwa kitu kinachofaa, kwa sababu wakati mwingine mimi huwa nashindwa. Wewe uko kazini, uko pale unalinda usalama wa kiwanja cha ndege, halafu wewe unafanya mambo yasiyofaa. Like wewe uko na kazi. Je, mtu ambaye hana kazi atafanya kitu gani? Kuna hili swala moja mwanzo, kabla pia sijaenda mbali, niliwaambia kuhusu, unajua kuna hizi vurugu wakati mwingine huwa zinatokea, tunaona kwenye media zinakera. Mambo mengine yanakera sana. Na nilizungumza wakati vurugu zilitokea hivi juzi mtaa wa Mabanda wa Nairobi, kijana aliyepigwa risasi kwa sababu anashukiwa kuwa anauza bangi. Nilizungumza nafikiri hapo kwenye peji, lakini kuna mambo mengine huwa nahitaji ni yatafakari vizuri, yani nipate lile jibu kamili. Nilizungumza hapo nikasema kwamba polisi hawana wazimu, yani askari hawana wazimu, watoke watokako waje wapige mtu risasi, itakuwa yule mtu wanamjua vizuri. Na nikasema kwamba musilalamike vijana wenu wanapopigwa risasi, ni kwamba wanajulikana. Lakini wanajulikana kivipi? Nikajaribu kutafakari mambo kadhaa yaliyopita kule nyuma, nikaja nikagundua kwamba hawa vijana wanajulikana na askari kwa sababu wanapewa ile mizigo kama alivyopewa dada yetu Nduta wanapewa ile mizigo. Na ndio hapa bado nitarudi pale, lakini hapa nitarudi kwa njia nyingine. Wewe uko kazini, unapata riziki yako, kinachokushawishi ufanye kitu kibaya ni nini? Lakini kwa askari nitazungumza kwa sura nyingine. Ni kwa nini askari wanafanya vile? Wanachukua, unajua huwa kila tukikaa tunapointiana vidole kwamba madawa huyu analeta madawa. Alafu na kitu chengine pia nimekiona, Mukami akishirikiana na kina Abu Chugwe, hilo nalo pia tutakuja kulizungumza na ngoja lifanyiwe utafiti kwa kina. Kumbe tumekuwa maproducer. Nilikuwa napiga mdomo hapa nasema sijui madawa yalitoka wapi, sijui yakaingia wapi, sijui yakafanya nini. I am happy that everything that I always try to dig huwa kinakuja kwenye mwangaza. I am happy. Tukaona kumbe mpaka tuko na kiwanda cha haya madawa. Na mimi waga nawaambia, chochote unachokifanya international unajulikana. Wazungu kumbe walikuwa wameshatumaki kitambo. Tumewekwa sisi na taifa la Mexico kwamba sisi ndio maproducer, wazalishaji wa yale madawa. Tunajulikana. Yani chochote utakachokifanya, hata ukikifanya chini ya maji, utajulikana.
Ni moyo wako. Shahidi wa kwanza ni moyo wako ulivyokaa ukajadili na ukalipanga lile swala. Utajulikana kivyovyote tu. Kwa hivyo ikagundulika madawa yanatengezwa pale nchini Kenya. I hope wa Kenya tutafanya uchunguzi vizuri, na tukishafanya uchunguzi vizuri, baadhi ya makabila yasiruhusiwe kuingia nchini Kenya, kwa sababu hawa makabila hawa wamekataliwa tayari katika mataifa mengine. Sisi tumekuja tumewapokea. Maana tukaambiwa Wakenya ni wazuri tu, zia kidole kinaingia. Wakenya ni watu wazuri, zia kidole kinaingia. Hatujali, kwa sababu pale ushajua ni pesa utatengeza. Sasa wacha niongelelee kuhusu polisi na kupeana haya madawa. Shida haiko kwa polisi. Shida iko kwa wewe unayepewa. Na ujue kwamba unapopewa ile madawa kuuza wakati wote maisha yako huwa yako hatarini. Kwa sababu hata polisi ana haki ya kuja kukumaliza. Kwa sababu amekutia tayari kidole na kimeingia. Kwa hivyo hapa shida sio maofisa wa polisi. Kwa sababu wao hata tukiwapeleka kotini anaweza kusema alikuwa anafanya investigation. Ajue kamba hawa raia nikiwapelekea madawa watapokea ama hawatapokea. Na wakiyapokea watayafanyia kazi gani? Hiyo pia ni moja kati ya kazi zao. Kwa hivyo hapa sisi tusilaumu polisi. Tulaumu sisi tunaoyapokea na tulaumu wale wanaoyatumia. Ndio kwa sababu nikasema nataka kuongelelea wazazi, kwa sababu nikikumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa mzazi mchanga na sikuweza kuongea. Niliambia kuna kitu kilikuja kikanishtua sana. Mtoto wangu alikuja akapatiwa mafunzo ya kutumia condom akiwa class 5. Mtoto mdogo hata hajawahi vunja ungo. Kipindi hicho nikizungumza naye ndio amevunja ungo, nataka kumwelezea mambo ya kutumia pads. Akanambia, mama, sisi shuleni huwa tunafundishwa kila. Mnatoa wapi ujasiri wa kufundisha mtoto wa mtu kila kitu? Hakuna masomo mengine huko shuleni. Ndio nakuta watoto wanatoka tayari ni makahaba, tayari ni walevi. Masomo ni mengi tena yenye manufaa. Mambo ya kufundisha watoto kuvaa pads, mambo ya kufundisha watoto wa mke na mume, hayo yanafaa wafundishwe wakati wamemaliza masomo yao ya msingi. Sio katika, lakini nilikosa nguvu. Nilikosa nguvu ya kuzungumza, nilikosa nguvu ya kuenda kule shule kuuliza mwalimu, nilikosa nguvu ya kutetea haki ya mtoto wangu. Ndio maana leo hapa mimi ninazungumzia watoto ambao wazazi wao hawana nguvu ya kuzungumza. Wazazi tuweni makini sana. Hivi walimu mnataka kutuambia hamujui kwamba mashuleni watoto wanauziwa mihadarati, na mnachukua hatua gani? Kwa sababu hata pia tunaona baadhi ya mashule walimu si wote yote, lakini walimu wanashirikiana na watu wa kuuza mihadarati. Yaani sisi tunachoangalia ni pesa. Sisi tunachoangalia pesa ngapi ambazo wewe unataka tukuchangie. Pesa ngapi? Kwa sababu haiwezekani mzazi uko Saudia, mzazi uko Dubai, mzazi sijui umeenda Vietnam, uko umeshikwa na madawa, huku na kwa mtoto wako anapitia hali ngumu na hata yeye hajakuwa mzazi. Mimi nilikaa chini nikawauliza watoto wangu, nyinyi mnasumbuliwa na nini? Mimi nilisumbuka yes, kwa sababu wazazi wangu, mamangu alikuwa disabled, alikuwa hajiwezi. Mimi mama yenu najiweza. Nimehangaika mashariki, magharibi, Saudi Arabia nimefika, Dubai nimefika, India nimefika, Tanzania nimefika kwa sababu yenu. Nyinyi mnahangaika kwa sababu ya nani? Kumbe ni kwa sababu ya yale mafunzo wanayoyapata shuleni. Haya, nitaendelea na hii mijadala. Mimi naona zinaisha. Sasa nataka kuzungumza na watu wa airport. Watu wa airport, nyinyi ndio mlijifanya Mungu. Kuna siku mlisimamisha airport nzima, mkasimamisha mpaka pumzi za watu, bila kujali mtu amekata tiketi yake, bila kujali mtu anataka kusafiri ana shida gani, kwa sababu zenu za kibinafsi. Sikuweza kulizungumzia hili swala kwa sababu mtu anapopitia matatizo ana haki ya kugoma ili apate haki zake. Lakini mnagoma. Je, nyinyi wenyewe ni wasafi? Madawa yamepitaje na ndutaa mpaka Vietnamu? Mbona hamjatuelezea? Na kwa sababu huwa sio ndutaa peke yake, ni kina ndutaa. Mbona hili hamujawahi kutuelezea? The very important and clean people, mliopata paka nguvu za kumfanya president aheme